kwamba tuko leo kujadili makadirio ya mapato na matumizi ya sekta muhimu sana ya wizara nyeti sana ya katiba na sheria, ambako tunaenda kuwahakikishia wananchi wetu kwamba haki itaendelea kutolewa, lakini pia haki itaendelea kupatikana kwa wakati na rasilimali zao za umma zitaendelea kulindwa. Lakini Mheshimiwa Speaker, ni kwamba katika bado tuna changamoto nyingi sana kufikia haki hizi kutolewa sawa sawa. Moja, kuna baadhi ya watendaji wa serikali ambao wanavunja katiba na wanavunja na sheria wakati wa kutekeleza majukumu yao. Lakini bado kuna kuwepo na usiri mkubwa sana katika mikataba inayoingiwa na serikali kwa niaba ya wananchi. Lakini tatu, zingine, lakini nne, maeneo mengi muhimu ya kiuchumi na ngozi katika kutoa uwekezaji na katika maeneo ya baadhi ya sheria. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yasipofanywa tathmini vizuri, kwa sababu yana madhara makubwa sana katika uchumi wetu tunaousimamia. Tunasema tu kirahisi kwamba mahakama imechelewesha maamuzi au taasisi iliyopewa dhamana ya kutoa haki imechelewesha maamuzi. Lakini madhara yake ya maamuzi hayo kwenye taifa ni yapi? Madhara hayo ya kuchelewa kwa maamuzi katika mtu aliyetakiwa kuipata hiyo haki ni yapi? Mheshimiwa Speaker, tunasema tu kwa usiri. Lakini madhara ya kutunzwa mikataba kwa usiri kama taifa ni ipi? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakuwa kwenye to kubwa za namna hiyo, na niweze tu kutoa baadhi mfano. Zimeamuliwa na wamekabidhiwa kwenda kufanya mjadala wa namna ya kuhitimisha hili swala. Lakini kesi zenye thamani ya shilingi bilioni 360 na trilioni 360 na 43.5 zenyewe zimerudishwa 5.19 zenyewe bado zinaendelea katika mahakama, katika bodi na baraza la rufani za kodi. Mheshimiwa Speaker, kwa taarifa zilizopo hivi sasa ni kwamba tayari serikali imehitimisha mjadala huu ni milioni 300, ambayo badala yake ukibadilisha na mimi kabisa nataka kusimamia milioni 300 deni ya nyuma hatuwezi kulipwa, kwa hiyo tunapoteza muda. Lakini fedha hizi tumezipata leo bilioni 692.61. Ni swala la kujivunia sana. Na hapa namkumbuka tingatinga Dr. Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alivyosimama kidete kuhakikisha kwamba hizi fedha za Watanzania zinapatikana, na watu wakasema haziwezi kupatikana, lakini dunia nzima aliambia na kaihakikishia, na leo taifa limepata bilioni 692.61. Kama Dr. John Pombe, kama wa rais awamu ya kwanza na ya pili, alimuona uwezo wake, na ndio maana leo hii amekuja kulisimamia hili, na kwa kauli yake aliyoisema kazi iendelee. Mheshimiwa Speaker, jambo hapa moja lingine, pamoja na mafanikio haya tuliyoyapata, lakini swala kujiuliza, hawa wenzetu walioenda kwenye negotiation, mahakama zilisema trilioni 5.65 zinaweza kupatikana na na mbili tu, wakati mahakama hizi za bodi ya rufaa za kodi, bodi pamoja na baraza zilisema kwamba trilioni 5.65 zinaweza kupatikana kama kodi. Kwa nini tupate bilioni 692.65? Mheshimiwa Speaker, ningeomba eneo hili lina changamoto kubwa. Lina changamoto kubwa, na ningeshauri na kulishawishi bunge lako likubali tuunde tume teule ya bunge ikachunguze swala hili. Kwanza negotiation team hiyo ilifikiaje maamuzi ya kupokea bilioni 692.61, lakini pia ikaangalie uhalali wa majadiliano hayo na kile ambacho kilichopatikana.
Mheshimiwa Spika, lingine ni hili hapo hapo kwamba bado kuna shilingi ukiondoa sasa hizi kesi za makinikia, kwa sababu ni karibu zote zimeondolewa mahakamani. Ukiondoa hizo bado tunabakiza kesi zenye thamani ya shilingi trilioni 5.19 za makosa tu mbalimbali. Na sasa hivi ukataji wa rufaa kwenye bodi hizi na mabaraza ya kodi za rufaa yamefikia wastani wa trilioni 2 kwa mwaka. Tukiruhusu hili Mheshimiwa Spika likaendelea na tukaendelea kuchelewesha hizi kesi, tutajikuta watu wote watatufungulia kesi au watatukatia rufaa. Sasa kama leo imefikia trilioni 2 inakatiwa rufaa mahakamani na wadau hawa wa kodi, ni lazima tuhakikishe kwamba kesi zinamalizika kwa wakati. Sababu za kuchelewesha kesi eti kwa sababu mabaraza hayana pesa, sababu za kuchelewesha kesi eti kwa sababu mabaraza haya hayana watumishi, ni jambo ambalo haliingii akilini Mheshimiwa Spika, ni jambo ambalo haliingii akilini. Eneo ambalo unaweza kwenda kukusanya mapato siku hiyo hiyo kesi zikiamuliwa, haki za wale waliokata rufaa zikasikilizwa, lakini pia haki ya serikali kupata kodi yake na yenyewe ikaweza kupatikana. Mheshimiwa Spika, jambo la mwisho kutokana na changamoto hii ya muda inayoizungumza ni usiri mkubwa wa mikataba ambayo serikali inaingia. Mheshimiwa Spika, mfano mmoja hiyo mikataba, usiri wa mikataba, mfano mmoja wa usiri wa mikataba huu unavyoliathiri taifa letu ni bwawa, ni utekelezaji wa bwawa la Mwalimu Nyerere, utekelezaji wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere. Mheshimiwa Spika, nizungumze hapa kwa kusema kabisa kwamba maeneo haya ya kimkataba na changamoto nyingi, na ndio maana taasisi zetu za kiuchunguzi CAG, PPRA pamoja na PCCB wote wamekuwa wakilalamikia maeneo haya ya kimkataba kuwa na changamoto nyingi sana za ubadhirifu wa fedha za umma, za wizi wa fedha za umma, za ufisadi wa fedha za umma. Sasa katika utekelezaji wa bwawa la Mwalimu Nyerere na mkataba wa bwawa la Mwalimu Nyerere, hivi majuzi hapa tumetangazwa kwamba mkataba huu utamalizika baada ya miaka miwili ijayo. Lakini ndani ya mkataba iko kilia kwamba kuna bilioni 260 ambazo ni CSR, lakini mkandarasi akichelewesha mkataba wetu anapaswa kulipa 10%. Kwa hiyo kama amechelewesha mkandarasi kwa miaka miwili anapaswa kutulipa trilioni 1.3. Kwa nini haya mambo hayajawekwa wazi katika hili jambo? Tunamdai bilioni 260 za CSR, tunamdai ucheleweshaji wa miaka miwili ambao ni trilioni 1.3. Kwa nini haya mambo yana usiri gani, na siri hizo zinawekwa kwa ajili ya kumlinda nani?